Habari, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza kutengeneza keki spongy sana. Vanilla cake kwa sababu ya birthday. Twende pamoja basi ili tupate kufahamu na kuelewa jinsi ya kupika na kupamba keki rahisi sana. Vanilla sponge cake, yani ni soft na iko poa sana. Karibuni. Basi hapa natumia pani hapa. Hii ni pani ya inchi 7 ya love shape. Naanza kuipaka margarine. Unaweza kutumia mkono, kutumia tissue, kutumia brush. Basi naweka unga kidogo. Hakikisha umepitisha unga wako kote ambako kuna sehemu ambayo unajua keki yako itafika. Kwa hivyo ili keki isinate. Basi hapa kuna bakuli letu tayari. Naweka margarine gram 100. Naweka sukari, natumia sukari ya unga, natumia gram 100 pia. Au nusu kikombe kwenye measuring cups, nusu kikombe. Basi hapa unachanganya vizuri sukari yako na margarine. Lengo letu la kukoroga hivi, mimi napenda ijae, yani unaiona hapo iko kiasi, lakini ukipiga zaidi unaikuta kwamba inakuwa nyeupe vizuri, inakuwa soft, inajaa, yani inaongezeka ukubwa. Yani volume yake inakuwa inapanda kidogo kwa sababu imekuwa fluffy, stiff, umeona kama unavyoiona. Basi hiyo ni margarine na sukari. Tunapiga hivyo mpaka namna hiyo. Nadhani unaiona ambavyo haishuki kwenye mchapio wetu, kwenye whiski yetu. Basi hapa ni wakati wa kuweka mayai. Mayai natumia 3 kwenye ingredients yetu ya leo na naweka moja. Hakikisha unaweka yai moja, unalipiga vizuri, unaweka lingine, unapiga, unaweka lingine. Usiyaweke yote kwa pamoja. Basi unaendelea hivyo. Basi umemaliza mayai yako hapo 3, basi unaongeza kidogo kupiga ili ijichanganye sawa sawa, inakuwa tayari kwa kuendelea na process nyingine. Hivyo basi hakikisha unafuata sheria na vipimo sahihi, basi utapata matokeo mazuri. Naweka kijiko cha chakula kimoja vanilla. Nachanganya kiasi tena kuhakikisha vanilla imeingia kote kwenye mchanganyiko wetu. Naweka maziwa robo kikombe. Maziwa ambayo sio ya baridi, sio yaliyotoka kwenye fridge. Kama unatoka kwenye fridge basi yapashe kiasi, alafu yawe katika hali ya kawaida. Yasiwe ya moto sana, yasiwe ya moto wala sio ya baridi kutoka kwenye fridge. Basi baada ya hapo nachukua chekecheo letu, naweka unga kikombe kimoja. Nimetumia unga wa PPF kikombe kimoja. Nimetumia PPF. Basi naweka na baking powder kijiko kimoja cha chai. Hakikisha unachekecha vizuri. Mimi nimechekechea unga wangu wote humo. Basi natumia spatula kukorogea ama unaweza kutumia mwiko. Basi unachanganya. Ukishamaliza kuchanganya hivi vitu vyote, wakati wa unga mwishoni, unga naweka mwisho kama hivyo ambavyo umeona. Hakikisha unachanganya kutoa hivyo unga wote, yani vitu vikavu vyote vijichanganye vizuri na vitu
vya maji maji. Basi hapo tumeshachanganya sawa sawa, nadhani umeona umeshakuwa soft. Basi naweka kwenye chombo chetu ambacho tulishakiandaa tayari kwa kwenda kwenye oven. Pia natumia oven ya gas na bake kwa dakika 45. Bake kulingana na oven yako inavyotaka. Ya kwangu mimi na bake dakika 45. Basi keki yetu iko tayari kama unavyoiona. Hapa naiweka kwenye hii rack inapoa. Naitoa, unaweka kwenye chuma hicho kizuri kwa sababu kinapoozea vizuri kuliko kuweka kwenye sahani, italeta unyevu. Kwa hiyo kama unavyoiona naiacha ipoe kiasi kama cha lisali moja, inakuwa keki inakuwa imeshapoa. Basi kama unavyoiona iko super spongy, yani nzuri sana. Basi keki yetu imeshapoa. Nakata igamba ya juu. Nakata kulevo ili kuipamba. Hii unaitoa. Unasawazisha keki yako ili kuweza kuipamba. Kama unavyoiona, kama nilivyowaambia mwanzo, ni super sponge kwa kweli kama unavyoiona. Pia Mziwanda Bakers tuna madarasa na kuwa karibu sana na wanafunzi kuweza kupata keki za design kama hii unavyoiona. Kwa hiyo basi hapa nimechukua cake board yetu. Hii cake board, jinsi ya kutengeneza video zipo, andika jinsi ya kutengeneza cake board au sahani ya keki, utajua jinsi ambavyo nimeifunika hiyo foil. Basi hapo nageuza keki chini juu, juu chini. Basi naanza kuapply buttercream yetu. Hakikisha buttercream yako inakuwa soft, ndio itaenda vizuri kwenye keki yako. Isiwe na uwe umeitengeneza vizuri, basi unaweza ukapata matokeo mazuri zaidi. Basi hakikisha unaenda hivyo. Mimi napenda kuanzia pembeni kwa sababu ya wanafunzi, ili aweze kulevo pembeni ndio aje amalizie katikati ili aweze kupata support. Hivyo kama unavyoona. Basi unafuta namna hiyo. Ukishamaliza kuipaka unaiacha kidogo inakauka, basi tunaendelea na process nyingine. Hapa keki yetu ya leo nitapenda kuipamba kwa fondant. Nimetumia pink fondant hiyo. Basi unanyosha nyosha kidogo, unaipasha pasha kwenye mikono yako joto. Ukiipasha kiasi kwenye mikono basi inalainika. Nimeweka chini unga wa corn flour kiasi ili fondant yetu isishike chini. Basi hapo iko tayari. Unainyanyua vizuri. Unafunika kwenye keki yako. Basi unaivuta sawa sawa. Hakikisha umesukuma ndee kubwa ili uweze kufunika keki yako kwa uhuru. Basi natumia pasi kunyoosha hizo pembe zote za keki kuleta kunyooka. Kwa hiyo kama unavyoona, kupamba ni kufanya mazoezi. Kila kitu kinataka muda, kinataka kujitoa, inataka kujituma. Kwa hiyo hauwezi tu from nowhere ghafla binivu ukaanza kupamba, ukaanza kupika. Inahitaji mazoezi. Kwa hiyo usione umepika leo, umepamba imekuwa mbaya basi ukakata tamaa. Hapana. Kaa nasi Mziwanda Bakers. Kama ni mgeni basi naomba usisahau kusubscribe channel yetu. Pia like video yetu. Pia ukipenda sana tuachie comment yako hapo chini.
Tutafurahi sana tukipata nafasi. Napenda kuwarudia, kuangalia wanafunzi wangu wote wa YouTube. Wanafunzi wangu wote napenda kuwafuatilia kwa ukaribu zaidi. Karibuni sana Mziwanda Bakers. Kwa wale wanaotaka madarasa basi comment hapo chini na utapewa utaratibu. Asanteni sana. Napenda niwatakie siku njema.